Karibu tena mwanafunzi kwa Jifunze Lingala na Pauline. Somo yetu iliyopita tuliweza kujifunza neno KO-YEMBA katika wakati uliopo. KO-YEMBA tulisema kwamba KO-YEMBA ni kuimba. Tukajifunza katika wakati uliopo tukasema KO-YEMBA nazoyemba, ninaimba. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa tujifunze KO-YEMBA katika wakati uliopita. Na pia wakati uliopita hapo awali. Past perfect tense, ile wakati ambao umepita madakika chache ambazo tumekuwa nayo. Kwa hivyo karibu. KO-YEMBA, kuimba. Yemba tulisema nini? Ni imba. Katika hali ya mimi, kwa wakati uliopita nitasema nayembaki, niliimba. Na katika wakati wa hapo awali nitasema nayembi, nimeimba. Tumika pia katika Lingala, inaweza tumika kwa wakati wa sasa na pia hapo awali, wakati uliopita, hapo awali kidogo. Tutasema nimeimba. Muda mchache uliopita, nimeimba, nayembi. Pia wa sasa, nayembi, nazoyemba. Umeona? Kwa hivyo katika lugha ya Lingala utapata kwamba wakati uliopita, muda mchache uliopita, unaweza kutumika kwa wakati wa sasa. Hebu tuangalie mfano mwingine. Oyembaki, uliimba. Oyembaki, uliimba. Oyembi, oyembi, umeimba. Ayembaki, aliimba. Ayembi, ameimba. Katika hali ya wingi tutasema, ikiwa ni watu wengi tutasema toyembaki, tuliimba. Toyembi, tumeimba. Bayembaki, waliimba. Bayembi, wameimba. Boyembaki, mliimba. Boyembi, mmeimba. Toyembaki, tukiwa wengi. Toyembaki, tuliimba. Toyembi, tumeimba. Unaona? Unapata kwamba toyembaki ni katika muda uliopita. Kama jana, juzi, tunatumia neno mbaki. Toyembaki, tuliimba. Maneno mengine itabidi kwamba unashika maneno kabisa, ili uweze kujua tofauti ulioko katika hali ya sasa na hali ya wakati uliopita. Ningependa pia kukupatia mifano katika sentensi kutumia neno yembaki, KO-YEMBA. Katika hali ya iliyopita tunaweza sema kwamba na yembe la kinzambe, nilimuimbia Mungu. Alafu ayembaki nini? Aliimba nini? Ayembaki lobi, aliimba jana. Ayembi nzembo kitoko, ameimba wimbo mtamu au ameimba wimbo mzuri. Bayembaki malamu, waliimba vizuri. Oyembaki te,
Hukuimba toyemba kina esengo mingi. Toyemba kina esengo mingi. Tuliimba kwa furaha nyingi sana. Bayemba ki nzembo ya kofi. Waliimba wimbo wa kofi. Pona nini bayemba kite? Kwa nini hawakuimba? Esi boyembi? Au boyembi deja? Mmeshaimba? Esi boyembi? Mshaimba? Bosilisi koyemba? Mmemaliza kuimba? Toyemba kikala. Tuliimba kitambo. Hizo ndio mifano katika neno koyemba. Katika somo letu ambalo linafuata tutaweza kujifunza koyemba katika wakati ujao. Je, katika wakati ujao tutasema nini? Kwa hivyo kaa na mimi nifuate. Kama bado haujasubscribe, uweze kusubscribe. Weka like kama umependa. Pia wacha comment. Kwa heri, tikala malamu, toko monana, bizu bizu.